Mambo vipi mtazamaji wa Rukia's Kitchen, leo tujifunze jinsi ya kupika mahamri ya Kiswahili malaini sana. Katika bakuli lako utaweka unga wa ngano, chumvi, sukari, maziwa ya unga ile sio lazima, hamira, na utaweka mafuta ama bata ama samli. Alafu mwisho kabisa utaweka maji ya vuguvugu, yani maji yasiyo moto sana wala yasiyo baridi. Utaweka kidogo kidogo ukichanganya mpaka upate donge lako. Chapata donge lako la unga, utalikana na donge lako mpaka lilainike. Alafu utalifunika kwa dakika 15 mpaka 20. Baada ya 20 tutakuja tuligawe donge letu kwa madonge 3 mpaka 4. Chukua donge moja baada lingine, nyunyiza unga, alafu utalisukuma kwa duara. Duara lako lisiwe jembamba sana wala lisiwe nene sana. Alafu utalikata kwa mara 4 kama hivyo, na utafunika mahamri yako ya umuke kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 ama mahamri yako kuumuka, kisha utachukua kikangio chako, weka mafuta na wacha mafuta apate moto. Yakishapata moto utaweka mahamri yako polepole, wacha yafure, alafu upenduze upande wa pili na utayachoma mpaka upate kala ambayo itakao kupendeza ama kama kala hii, na mahamri yako yako tayari, na utaendelea mpaka umalize mahamri yako yote. Finally, kaangalia venye mahamri yanavyovutia, rangi inapendeza. Wacha tukate mahamri moja ili tupate kuona jinsi lilivyolaini ndani. Jamani, haya mahamri ni matamu sana. Nitatolea na mchuzi wa kuku. Hii recipe tayari iko katika social media zangu. Kote natumia Rukia's Kitchen ama pia Rukia Laltia. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na wengine. Na asanteni tena na kwaherini. Bye bye.